rais wetu, sisi tuko timu moja ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, sisi wote tunaunga yeye maoni yake mkono. Vile alisema anataka katiba ya BBI iweke kitu inaitwa one man one vote one shilling. Ndio constituency na area zile kubwa kama Kiambu County ambayo iko na watu milioni 2,200,000 tuongeze constituency 3, tuwe na constituency 15, tuwe tukipata resources kulingana na wingi wa watu wetu. Hiyo ni kitu moja rais amesema lazima ikuwe katika BBI. Pia amesema lazima kuwe na inclusivity, ndio kuwe hakuwezi kuwa na vita baada ya uchaguzi. Hiyo rais amesema na sisi wote tunakubaliana, kwa sababu tushaona vita mingi inaguza watu wetu bado wako kila pahali baada ya uchaguzi. Sisi tunasema kama BBI inaanza timu hiyo ugonjwa, sisi tunakubaliana na rais wetu vile amesema hiyo proposal ya kuwa kuwe na inclusivity, na sisi tumesikia na amesema na mdomo yake. Sasa sio fununu kuongeza viti, na hata kukiwa na prime minister yeye anaweza taka, na yeye amesema na mdomo yake, na sisi tunaunga yeye mkono kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu. Ndio wakati ukifika, na sisi tunajua na watu wote wasiwekeleze confusion. Rais amesema yeye anaheshimu former prime minister na vile walikubaliana, na pia anaheshimu sana vile walikubaliana deputy president wetu wakaungana, na pia kukawa na mkataba ile iliwekwa, na kukawa na amani katika nchi hii. Kwa hivyo sisi tunajua ambaye tulikuwa huko Sagana, hakuna mtu rais wetu alikuwa anapiga, hakuna grupu rais wetu alikuwa anapiga. Alilete watu wote wa Mount Kenya region pamoja, na sasa hakuna watu wa kusema ati sisi ndio watu wa rais na wale ni watu wa deputy president. Sisi watu moja wa rais wetu, wa deputy president wetu, watu wa Jubilee, na tunaendelea tukiwa kitu moja, na rais amesema bado hapo katika Jubilee na bado yeye ndio kiongozi wetu katika Jubilee. Asanteni sana watu ya Keo, toye hapo mbono mwadhani ya mbura adhika mbono nipo ndio na mama ya marabu wa ya kira todie na apeleo la uhuo ona bala siyo kanozi ito kutile bala ya kwa ya matari kuo ona hapo na nipo kala siya kuka menda ilago kuna tondo weke kuna tondo weke kuo uho na nipo uho na nipo siyo kanatea eti kuwa ya ee tondo kere kuo ya matari kuo ya batila hapo na nipo kala siyo kwa nike kama na niki na uhu ee kanatea ee tare tondo le uwe alema si jilo memo siyele matike kete atea o matila uhu ee kanatea. Na niye le, alia mate imbirie. E mwini kaka kitu na doki ya kia mwineke iye toki yote. E mwini kaka kaka. Nemo mwenye kone waka jile kitu nano. E nike uwa kisha oke ni pia. Daki ya kia tiri nye kuhuru wa nadiji kare kado. Na waka ikia kia nilie tonu ni wakata hivi. Nemo na nilika wangu. Wala ni ya mwina atime. Nye nile na ito wajiki ya tonu mwakimanya. Nikone tondeo, bisipo, nolemu. Kututoka jamu.